Yeah.
Oh,
Thank you.
Oh,
Aí me trouxe as obras do super rachado. A banana é o que eu vou. A banana é o que eu vou. Aí eu vou pra banana. Karena di bawah
ujio litateza zunganye wangu wawo waka uchaka nwake zimwa njumu apa ujia apa ujia kuna wakati mbapaku wa idehema wa zunganye wateteza hundu kentangarikaze wangu wawo nasi kake mwono ndio fanyo mwono hana samato ntekeleze kambesho nara hata menji nyezi mwono mchainia uketa mwono raho uhindile wasaya na wasaya kame zimwa mwono Lalu kezahabu hindu nisina yungani Inuli njini Yekwa hindi wa wajuzi Nichai chwa ima na mishawoi Kwa mtikuboni Adagewo Nika ugala na hindi Atumahali adala kade na hindi Yajo Kama mawa njoka ujabani Shata sunde Wetu mefika ono kwa kishiria zengema Watu kufika ono wakishida zengema Zama Maria Madaga Namana Maria Madaga Shukura na himba za hege na hula wenye mbekani Siru mamahu Mwaicha kasule mama afani kawo Uwende mwana mshoba na harusi Handu miyano na hulitumufuna wenye mbe E handu miyano Handu miya mama za mama Sina mdo fuma mama Maria Madaga Ranika fuma mama Sakina Au kama Sakina Mwende ache mea unata umono Mwende hatu, yama hudumu ino na dunga. Yama ya dunga ino wa dunga. Nyezi mwaja ilia, nenda hona, nyama itani kamini. Masa waka mwenje, wajago, waja afra hana raha, au kaha daliwa ni nari ya mana rehma. Wadamu ya mana rehma anu mishila nwa hakae. Mana mari ya maamada, siwambia ukaya, mtacha mkukunu nyama. Mtacha mkukunu nyama abo mari ya maamada. Huta unyama huwe roha Utike doa saya Wano moha kamu Kujawaza kamu Amu ya Aisha Nasule Ikawo Mbunya pwani na wana hanibani Yone fami sene kwa haya Hama huja Ya wana yungu mshe mzuri Kada ina Hauka Aisha Nasule nina kada ina Aisha Nasule nina kada ina na mbuna mama mfana Nani mkuja ile mama mfana Urika mbise wa nwawe kamwe zingwa mwiki Hanika asamu na tayo Uli mama mfana Suo Nogesterei wewe Marahaba, marahaba Sili kwa nsabu na taimu Sili kwa nsabu na taimu Nika minifu, nika hanifu Nika wana wani mdaje mtukufu mawe avu Na majemu wani ashisha nikro Ntowe hao maifa nziwa Bawa ihanza ya nziwa Woi ihanza ya nziwa Maria Madaga ikawo Mama Jazilati Mama Jazilati mzima jakume Ma devozione. In casa mi guarda il ragione. Gamba la massaglia di tu confitta io. In una nai prova. In una nai prova da solo. Voi non la fai, di la già prima. Voi non la fai, assaglia da io. Non dire da io. Awe hawe kutaka zine mba ni makamu ya Yawo hizo ya utukufikawo Yawisha kasune ya kakansi Yadile atusune faume Atusune faume Ya jambo nese ukaya Wema na wadana nila Haukaya hupatana nile hule wanya mbe Hupatana nile hule wanya manzani Hupatana nile hule wanya hanga mkwezi Yema mbona hawe sitawo Wema utukufikawo Wema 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 Ini hati yang ada di sini. Sebelumnya, sebelumnya.
yani hao ope kasi Oh,
Mama Salma.
haijalishi. Haijataka msaidie. Hapakuwa kini halisi haja umishi kebati jema, sekatero. Mama awa kizaza ikawone umukuna hito hane wakati, hamungu umroto, waa. Akauta ya mawe kini halisi haja, sekatero. Yang kurang ikan lain aku juga berhenti. Mana nak kita berangkat? Aduh, gue nyolong. Yang kamu yang mananya? Mana mana?
Thank you.
Kini